Wanafunzi wa shule msingi Mchakama tumenufaika kwa utunzaji wa misitu kwa kuweza kupata choo chenye matundu matano. Sasa kama mnavyojua, choo ni kitu muhimu katika mazingira ya mwanafunzi ili kuweza kusoma vizuri. Kwa jina naitwa Sara Saidi Mali Mapoda, nasoma darasa la 7 shule ya msingi Mchakama. Tulikuwa na vyoo vya kudumu vilibomoka kwa mvua kubwa mwaka 2016. Wazazi walijenga vyoo vya muda. Wakati huo serikali ya kijiji, wafadhili toka msituni, wa halmashauri ya wilaya wakijenga vyoo vya kudumu. Vyoo vya kudumu hivyo vilikuwa na matundu matano, matatu ya wasichana, mawili ya wavulana. Lakini wakati tunakuwa na vyoo vya muda tunavitumia, kuna msaada tuliopata kutoka Mipingo, tukapata msaada mwingine kutoka serikali ya kijiji, na vile vile tukapata pesa kutoka halmashauri. Kwa hiyo kwa wadau hao watatu, hizo pesa zikasaidia kujenga choo cha kudumu ambacho kina tundu tano, tundu tatu za wasichana na tundu nne, tundu tatu za wasichana tu, tundu mbili za wavulana. Kwa hiyo baada ya hapo 2018 tukaanza kutumia hivyo vyoo vya kudumu ambavyo tumejengewa na hao wadau ambao nimewazungumza, ambavyo tunaendelea navyo mpaka sasa hivi. Mtoto mwenyewe anajisikia comfortable na vile vile kuongeza mahudhurio ya watoto shuleni. Kwa hiyo baada ya kupata vyoo hivi kuanza kutumika ambavyo nimezungumzia, mahudhurio yamepanda na watoto wanajisikia wako huru, na nadhani kwa kufika watoto kuwa na mahudhurio mazuri vile vile itakuwa imeongeza kiwango uleti ya watoto kufaulu, kwa sababu wakihudhuria shule ni wazi kwamba watahudhuria masomo, na ni vile vile sasa watakuwa hawana mashaka juu ya wapi watajisaidia. Kwa hiyo nashukuru sana hawa jamaa wa WWF, alafu vile vile shukrani zangu ziende kwa halmashauri ya wilaya nikikusudia mkurugenzi, kwa sababu naye ameshiriki kwa kiasi kikubwa katika kufanikisha huu ujenzi wa choo, alafu vile vile serikali ya kijiji ambao pia nadhani na experience kwamba hela walizonisaidia zile serikali ya kijiji zilitokana na misitu, waliuza magogo. Kwa hiyo ni wazi kwamba pamoja kwamba naishukuru serikali ya kijiji pia, lakini nashukuru yale mazao ya misitu.